Watu wengine wanatabika hawana pesa ya kwenda kununua maski kila siku. Maski yenyewe ile unaenda kununua saa nyingine unakosa 50 ya kwenda kununua. Na wengine wanatuuzia maski ambayo wanavaa kila siku. Wanaenda wanafua wanatuuzia. Sasa sisi tuko na shida kubwa sana. Sasa inastahili serikali mchukue hatua, mlete maski upande huku wa Masaini. Na kuvalia hivi nimevalia iwezi kuzuia, na stahili mtu avae kwa njia inayostahili. So hivi tumevaa haiwezi saidia, maana sijafunika mapua na sijafunika mdomo. Kwa wiki navaa mara mbili kwa sababu lazima nichukue nifue, na ninavaa kama ningekuwa na mingi ningekuwa nabadilisha kila siku. Lakini kwa sababu niko na hii inabidi nifue ikauke usiku nivae tena kesho yake. Usema ukweli, mimi nataka kuongea mambo ya kuzuia corona. Kuzuia corona mimi nimeona nimekosa uhakika kabisa njia ya kuzuia corona. Kwa mfano kitu kama mask. Siamini kabisa na siwezi sema mask ni kitu kuweza kuzuia corona ama kushika maisha ya mwananchi. Kwa sababu hiyo imekuwa ni kitu kama biashara. Kuna mask ambazo ukipatikana ukiwa nazo unatambulika kwa na mask. Kuna mask ambayo ukionekana ukiwa nayo unaambiwa hiyo si mask. Sasa kwa mfano kama sisi watu wa porini, hizi tuko mahali hakuna hii mashine ya kushona hizo mask. Na hata kuona mashine ya kushona nguo ni shida. Alafu naambiwa ufanye mask ya kushona na pesa mingi, 50 ama 100. Sisi za zingine tunatumia hizi matawi ya nini, weka kwa mdomo. Alafu kuja hapa tawu unashikwa na askari na ujue umeshikwa nini. Kwa kusema ukweli, venye sisi tumeona hii imekuwa ni biashara. Kama itawezekana Mheshimiwa Uhuru Kenyatta fungue tu, fungulia wananchi, kila mtu akipinge kitu yake, kwa sababu hiyo si kitu ya kuzuia maisha mtu.